Surah ine, mustari wa kwanza, hadi mustari wa kumina saba. Tunasoma, Yakobo sura ine, tunanza mustari wake wa kwanza, hadi mustari wa kumina saba. Biblia inasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yalioko katienu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu, zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamuwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo roho akaenda ni yetu, hatutamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyo zaidi. Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye zambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jizilini mbele za Bwana naye atawakuza. Ndugu msisingiziane, amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake husingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Una ni wewe umhukumuye ndugu mwingine? Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hii na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni zambi. Amen. Mafundisho yangu iko hapa kwa mstari wa mwisho. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni zambi. Unaweza kujua kufanya bya mzuri, lakini hubifanyaki ni zambi. Kitabu hiki kimetuonyesha mambo mengi juu ya watu, vita wao kwa wao, wanaomba usiku na mchana lakini hawapati, kwa sababu wanaomba vibaya. Na kwako labda wanaomba vitu wavitumie kwa tamaa zao. Yakobo anakaripia washerati juu ya tamaa zao, na anawaambia mengi pale. Tangu hiki kitabu mwanzo mpaka mwisho, inakondane basherati.
mpaka mwisho. Na labda yawezekana mara nyingi unaweza kupenda kuacha msharati lakini huiachaki. Tutasoma pale. Ni kusema dhambi na kuyala na kuitosha ilishaka kukushinda. Banaweza kukupa shauri, unasikia ni kweli acha na mimi, lakini kesho tena unarudia pale pale. Ni nini? Ni ile dhambi inakuwaka muwei, haiyatokaka. Biblia inasema wazi, basi yeye ajuaye kutenda mema, wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Kuna watu wengine wanajisifu, wanasema, kesho nitafanya hivi, kesho nitafanya hivi. Unajua bia kesho? Nadhani pastor amesema neno moja hapa juu ya binti moja alitaka kulunga. Nilihuzunika sana na niliteswa. Niliwaza mingi nilipopata habari. Anamaliza kusinye kuzone. Jamaa yuko mule. Bwana yuko mule. Baadaye anasikia mbaya na kakufa. Kwa nini kujisifu kesho nitafanya hivi? Biblia inakataza hapa. Huo unasema Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Lakini usiseme, usihalanjike kusema kesho nitaenda kwa masomo. Unabijua? Hapa ndio Wakristo leo wanazuba. Kutokujua mapenzi ya Mungu. Tunaanza kujitia. Tuko hivi. Na wakati mtu anawaonya watoto wangu tutembee hivi. Hawataki. Akipiga mguu chini na mguu chini anasikia kifua yote iko hivi. Ukimwambia hivi tutembee hivi. Hii sura ya Yakobo inatuambia maneno makubwa sana. Na anamalizia kwa huyu mwenye anajua anaweza naye kufanya vya mzuri. Lakini habifanyaki kwake huyu ni dhambi. Mwanzo sura ine mstari wa kwanza hadi mstari wa saba. Tunasoma munifuate leo. Ni siku moja mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Tunasoma Mwanzo sura 4 mstari wa kwanza hadi saba. Biblia inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akagazibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso wako una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Walakini yakupasa uishinde. Amen. Dhambi. Wivu tu, sababu mwenzake anapata kibali kwa Bwana kwa sababu ya sadaka zake. Wote walikuwa huru. Mungu haangalie kama sisi. Aliona jinsi Abeli anamtolea binyana tenda.
Na hadi zake huwezi kuzibadilisha. Mungu akafurahi sana. Ndugu yake alipoona mwenzake amekubaliwa akamchukia. Alimchukilia nini? Ni Mungu alibaumba wote bawili. Aliwapa akili. Aliwafundisha kutoa. Lakini huyu anatoa mzuri, yeye hatoa mzuri ya kupendeza Mungu. Akamchukia mwenzake. Mpaka tu ni muue. Na ndivyo ilivyo leo. Lakini Mungu alimwambia hile hile ineno, Yakobo anasema. Anasema, kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Kaini, na wewe ukitenda mzuri hutakubaliwa. Sawa mwenzako. Mungu aliona uso wake unakunjamana, unagazibika. Lakini na wewe ukifanya mzuri hautapata kibali. Usipotenda vyema. Msikie kanisa, na wewe usipoitenda vyema. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni. Dhambi. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni. Nayo inatamani ama inakutamani vile, inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Lakini hakupenda kufanya mienyi Mungu alimwambia. Ndio maana tunasoma kwa Yakobo. Ikiwa naweza kujua kufanya mzuri, lakini huwezi uifanyi, kwako ni dhambi. Leo watu wengi wako wanajisifu ni Wakristo. Lakini wanaishi maisha ya dhambi. Juu ya nini? Hawafanyi vya mzuri. Vya kumpendeza Mungu. Basi, Kaini alikazabika sana. Mpaka kaua ndugu yake. Lakini Mungu alimwambia, ukifanya vya mzuri, hautapata kibali. Lakini hakupenda. Ukisoma habari ya Kaini, utaokopa. Usifanani na Kaini. Mungu anakuonya mwaka kwa mwaka. Mwaka jana alimalizi kwa anakuonya. Mpaka mwezi wa 12. Mpaka jana. Mungu alikuonya. Lakini hutaki kusikia wala kubadilika. Lakini ile dhambi iko pembeni yako, iko inakuotea. Ikupati. Ikumalizi. Si mnaona huku mbele? Kufunua tunasoma kwa zile sura za ya pili ya tatu, kuko mtu iko anatembea lakini alishakufa. Uko na jina la kuwa hai lakini umekufa. Warumi sura 7. Kama mungalikuwa na mabiki mungaliandike hii maneno leo. Warumi sura 7 mstari wa 6 hadi 25. Tunasoma Warumi sura 7 mstari wa 6. Mfuate hii sura nayo. Hadi 25 Biblia inasema: Bali sasa tumefunguliwa katika Torati. Tumeifia hali ile iliyotupinga ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho. Tupate kutumika upya katika hali ya roho. Si katika hali ya zamani ya andiko. Tuseme je basi, Torati ni zambi? Hasha. Walakini, singalitambua zambi ila kwa sheria. Kwa kuwa, singalijua kutamani, kama Torati isingelisema usitamani. Lakini zambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana
Zambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza. Bali sheria, nami nilikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Ila ilipokuja ile amri, zambi iliuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana zambi, kwa kupata nafasi kwa ile amri, ilinidanganya na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha. Bali zambi ili ionekane kuwa ni zambi. Hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema. Kusudi kwa ile amri zambi izidi kuwa mbaya mno. 14. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni. Bali mimi ni mtu wa mwilini. Nimeuzwa chini ya zambi. Maana sijui nifanyalo. Kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Bali lile nilichukulialo ndilo ninalolitenda. 16. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa, si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile zambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana, najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno njema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo njema, sipati. 19. Kwa maana, lile njema nilipendalo silitendi, bali lile mbaya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile zambi ikaayo ndani yangu. Amen. Biblia ina mambo mengi. Mwandikaji wa sura hii anasema, na nafasi ingine anasema, ole wangu, nani ataniokoa na mwili huu wa zambi? Zambi ilipata nguvu kwa ile amri, sababu ile amri haingekuwa haungejua zambi, lakini unaijua. Niseme mfano, usitamani, lakini unatamani. Juu ya nini huwezi kuacha? Amri ya Mungu ina usitamani. Inakuambia usizini. Usiibe. Usishuhudie jirani yako uongo. Waheshimu baba yako na mama yako. Usitamani mke wa jirani yako. Wala chochote alicho nacho. Ili unajua. Unayuwaka. Lakini sababu gani hauyachaki? Ni ile zambi hauyaitoshaka. Ile zambi ingali na nafasi muweye. Sababu anasema singalijua zambi. Lakini zambi lipata nguvu kwa ile amri inasema usitamani. Lakini mara ngapi unashindwa na ile? Hata unatamani kitu uwezi kupata. Ni ile zambi. Ni ile tulisoma pale kwa Yakobo. Basi yeye ajuaye kutenda mema na hayatende kwake ni zambi. Nikusema ile zambi ilipata nafasi ikajifichika muweye.
Na mara nyingi labda wanaweza kusema kuombe, lakini hawitoshi. Zambi. Zambi, shabaha ya zambi ni kuua. Ni kutesa. Ni kuharibu. Zambi. Kama watu wangefunguliwa macho wote na kuona kwamba zambi ni adui. Sawa vile tumesoma, yule ambaye anaweza kufanya busharati anajifanya adui wa Mungu. Adui wa Mungu. Kujifanya adui wa Mungu, sijua sasa iko sawa unafika kufinali. Hauko tena mtu. Nani tena mwenye anaweza kukusaidia wakati sasa unajifanya Mungu adui mwenye kuwa na uzima wako kwa mikono yake. Uhai wako. Unajifanya awa adui sababu ya zambi. Jia nini huwezi kuacha hizi zambi kusudi pate kibali kwa Mungu? Zambi. Buzambi bukubwa mingi. Buna kubana. Mara nyingi tunahubiri hapa wachawi. Ninajifunza mchawi ni nini? Ni mtu, ni pepo. Anafanyaga nini kusudi awe mchawi? Sababu gani alipata ile akili ya kwenda kuchanjana na shetani? Amtumikishi. Nani anaweza kukutosha pale kwa shetani isipokuwa Yesu? Shetani akisha kukubana, anakutumikisha sawa vile anataka. Nani kujifanya adui wa Mungu? Nani mwingine kuna mamlaka juu ya shetani? Shetani. Huyu mwandikaji nampenda sana. Anasema, kweli ninapenda kufanya bia mzuri. Lakini wakati napotaka kufanya bia mzuri, bia mbaya njoo binakuya. Nitafanya nini? Analia. Nani ataniokoa? Hakuna isipokuwa Yesu. Mwenye aliona hasara ya zambi. Akafika bomole zambi. Apate mashutumu mpaka kufa kwa ajili ya zambi za mwanadamu. Hautaweza zambi. Sababu inakuwinda usiku na mchana. Jana nitoka kwa mganga. Na pale kwa sasa kulikuwa ambutiaji. Nikaona shofera ananiambia, unaona ule mwizi iko anagusa mifuko ya wengine. Iko anajifanya unayataingia mubisi. Anatia kitu kimoja kwa mkono hivi na iko anajaribu. Sasa wewe mwenye kuibu haujui. Lakini yeye alishakukalikile. Na utakuya kurudia kunyumba na mvua ilikuwa inanyesha mingi. Na baridi nani na huna tena kitu. Njoo vile shetani anafanyaka bali wa Kristo ambao habakeshe. Bandaji achilia anabaiba. Mwaka huu shetani asikuibi. Uingie kwa mikono ya Yesu. Yesu akukomboe. Hallelujah.
Uanze kufanya vya mzuri vya kupendeza Mungu. Utupilie mbali politiki ya shetani. Mara nyingi mimi nabafundishaga hapa kama tate na kama baba na kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu. Mimi nasema hapa binti benye bana fungulaka mirundi migulu. Bayonyeshe bagarso bana tafuta nini? Muniambi ni Mungu ndio anabambiaka bila ushetani bafunguli migulu. Sawa so, Biblia inatuambia ba mama bafale nguo za kujisitiri. Lakini babinti anasema mie kwa hii waash hapana acha nionyeshe mulundi. Na anaisukula mzuri na kuipakala mafuta bachoni baangalie. Baonyeshe mzuri. Bako banaona. Sasa ule unamwambia mama haiko hivi. Fanya hivi, tembea hivi. Shetani atakumaliza. Hata kusikia. Sababu gani? Wale walikwisha kunaswa. Na hakuna mtu anaweza kubatosha tena kwa mikono kwa makucha ya shetani isipokuwa uwezo wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inawabidi waokoke. Na Roho Mtakatifu aingie. Atapigana sasa yepeki. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari 24 hadi 27. Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wake wa 24 hadi 27. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mupate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Sikia mzuri. Munisikie kanisa. Bale bajueri ba zamani. Sijua kama na leo bangali. Aba jueri. Kama banaenda kucheza habalalage mwabo. Biblia inasema watu wanajizuia katika yote. Juu ya nini? Wapate taji. Washinde. Wanafanya yote tu bashinde. Juu ya nini leo Bakristo hawawezi kufanya hii? Endelea. 25. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao ufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Msikie sasa, wale wa mwili wako wanatuonyesha, wanatufundisha, lakini bafundishe banani? Banakimbia. Bana kama ni kukimbia, kama ni kabumbu, kama ni nini? Banachoka. Lakini Biblia inasema mwenye kupata tunzo ni mmoja. Na kila mtu anapenda au simunaonaga jinsi banatokaga mko mnabiona mu television ba, kama ni ba makinga, kama ni ba mitugari, kama ni ba migulu, kama ni ba kuruka, ba mingi. Lakini mmoja ndio atakuwa kwenda kuwa wa kwanza. Na ni ule ndio anapata touch. Sasa Biblia inatuambia ndio, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. 26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa. Bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen. Hii ndio Paulo anasema. Ninapigana hii mwezi wa 12 kwa somo nilikuwa nalo la maombi, ni kukamata silaha zote za Mungu
tupigane na ile majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mashetani, nguvu zote za giza. Kama hatuna ile masilaha zote za Mungu, hatutaweza. Ndio maana Paulo anasema napigana ngumi, sipigane na hewa. Anajua bieni kwa napigana na hapo. Mpaka anasema ndio maana natesa hata mwili wangu. Sababu najua bieni niko natafuta. Ikiwa dunia wanapata taji ya kuharibika, mimi nitapata taji ambayo haitaharibika. Kanisa, hapa njoo tuweke macho. Tutafute sana ile taji isiyoharibika. Tumutafute Mungu kwa nguvu. Juma jana nilikuwa mzaifu. Na nikasema sasa kunaisha. Ilikuwa siku ya tano. Lakini nilijua sikutayarisha mtu kama nyula. Na nilipashwa kuwa pale siku ya sita ya Noeli. Na nilisema kama nitaenda kufa munjia, hapana maneno. Yote ni sawa tu, bora niende kwetu. Kama ni muli mukanisa, njoo bitaharibikia mafu. Hivi mina sikia, mina lamuka, mina tia mgulu chini, nitaenda. Na nilienda watu hawakujua. Haikukua fasili. Na Mungu alinisaidia, nilirudia. Lakini sasa siku ya posho usiku bikawa nguvu zaidi. Nikajifunza nibakie au niende. Sasa kubakia, njoo atanifanya nini? Kama ningalienda, yote ni sawa, nitapakia na nitaenda. Ikiwa ni kule, yote ni sawa. Sita hesabu na mapenzi ya mwili, nikaenda. Nikafika, lakini nikalegea. Na watu wengi mkanisa waliona na walifikiri labda inakuwa mbaya. Nilifika na nikasinzia, nikachoka, biti yote kaharibika. Na niko naomba Mungu, kama ni leo njoo utanibeba, haya, niko tayari. Haleluya. Paulo anasema, na utesa mwili wangu. Lakini anasema neno lingine, isiwe mimi, nikisha kuwahubiri wengine, siku moja nikataliwe. Ile njoo maana alipigana sana. Niko naona waimbaji wetu wanaimba, hawajui kama ni wahubiri. Wanaimbia wengine, wanakuwa sawa vilalo ya kupita kwa wengine wavuke, wao wasivuke. Niko naona waombaji wengi hawataka kusikia. Mapepo ikiwaita, wale watu wamejaa mapepo wanaenda pale, wanakuwa sawa vilalo. Tunaenda kwa maombi. Maombi ya nini? Jana nilikuwa hapa, nilifurahi mingi. Na Mungu akupe neema mwaka huu, uangalie zambi uitoshi. Uitoshi. Ninyi, Mungu na bahati ya mkugonjaga mafunza. Sisi wengine tuligonjwaga na mafunza. Lakini dawa ya funza ni kuitosha yoyote. Na pale unasikia amani. Lakini ukiwa nasema utatembelea kwa mafunza, na kesho ingine itakuwa pale pembeni, na kwa mwisho unakutana mguli yote lisha yale. Sijue ziliendaka wapi. Kwanza Mungu asifiwe. Sijue. Mafunza na machawa zilitoweka. Hamujue ile. Zamani ulikuwa naone ba mama ba moya, iko mkanisa na iko na lukucha iko huku.
machawa ma unasumbua. Lakini mwana asifuye bile bimeishi. David alikuwa buchafu pia sijuu. Eh? Mufanya attention na buchafu. Bale benye banasukaga mameshi mimi naonaga makucha mkichwa mke. Saa yote, saa yote. Ata bale kama bakuplante. Mukicho makucha. Mutakufa. Mutoshe bile byote bya buchafu. Ile ni buchafu kabisa. Na wakichwa, pitisha mafuta, uwe safi. Apanda bile bingine bya buchafu. Tena ni franga njoo naende kubinunu. Zambi kisha kuwa, inakutamani ikuwe. Lakini Biblia anasema uitoshi. Hautaiweza wewe peke. Kuna mmoja aliwezaga zambi, ni Yesu Kristo. Ukishuka mbele zake na kulia mwaka huu Yesu, na mimi nakataa zambi. Nakataa kabisa. Ninataka Roho Mtakatifu anijaze. Kwa huyu Yakobo tumesoma wale wa roho wanasikia wivu. Wakati wanaona wengine wanaishi maisha ya ovyo. Wanateswa. Wanalia. Juu ya wale wengine, lakini tufanye nini? Ni kuwaombea Mungu awaokoe. Kupata maisha ya utakaso. Maisha ya utakatifu, kuishi na Mungu usiku na mchana. Sijue nitailinganisha na nini. Ni utajiri mkubwa ambao unapita yote. Ni faida. Inapita faida zote. Na hii ndio ninawaombea mwaka huu, muitafute na muipate. Mtasikia raha nafsini mwenu. Haleluya. Tunamaliza mwaka leo. Ama jana, na leo tunaanza mwaka. Watu walifurahi sana niliona ile. Ilikuwa sawasawa, Yesu alituma wanafunzi 70 waende wanahubiri kila mahali alitaka kwenda, anatuma wawili wawili. Aliwapa amri ya kukanyaga inge na nyoka. Na mamlaka yote ya shetani. Na walifanya vile aliwaagiza. Wakati wanarudia walifurahi sana. Na walimwambia wakati wanapana raporo, Bwana, tumeona mambo ya ajabu na tunafurahi sana. Miujiza ilifanyika. Tuliombea wagonjwa walipona. Na mambo kaza wa kaza ilifanyika. Lakini Yesu aliwaambia nini? Musifurahi juu ya ile. Mufurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kanisa, ninataka kuambia hivi. Musifurahi sababu mwaka umeisha. Leo tuko tarehe moja, mwaka umepita. Musifurahi juu ya ile. Lakini ninakuambia, ninajua kitu kimoja tu, mimi ninakijua. Na furaha yangu, ninajua. Ikiwa Mungu anaweza kuniita sahi, mbingu ninaenda. Na wewe Mungu akupe ile imani leo. Ya kuwa na uhakika ya furaha ya kimungu. Ya kuamini kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Na kama haliko, hata ufurahi, hayasema kitu. Furaha ni moyo tu, na ni hapo tutaianzia. Ufurahi kio unahakika, jina langu limeandikwa mbinguni. Haleluya. Hii ndio furaha yako. Sababu haujue. Tuko hapa saa hii. Miaka hii au mwaka huu, watu walikufa sana. Sana. Gripe ilifika na ilimaliza watu. Na hata leo, na hata saa hii, bako banakufa.
Ndiyo tumesikia habari ya COVID. Lakini mabaki wa Mungu watabaki. Hallelujah. Na wewe kama uko si kwa sababu ya hiki, si kwa sababu ya hiki. Nilipata gripe hizi juma mbili, tatu. Sikukamata dawa ya munganga. Nilikamata tu citro. Na asali. Na liyai. Nilibifanya karibu sasa miaka 13 mimi natumikishaga ile kwa gripe. Hii corona COVID ni gripe. Kama hamuiwe mzuri. Ni gripe. Na ilikuwaga tangu zamani gripe. Sasa tuseme uende leo bakupime gripe kama habata kuambia uko na corona. Juu ya hiyo, Mungu ambaye amekufukisha kipindi cha mwaka jana, hata umekanyaga tena kwa mwaka huu leo, umusifu. Na umutoshesha po kusema, wewe tu ndiwe Mungu. Umefanya nini sababu na ungeenda? Kuko benye baku banakamatika siku moja tu, na kesho, banaenda. Juu ya nini wako huko? Leo tutatoa sadaka mingi ya shukurani. Kama hauna hayo uende uandikishe kesho ileti. Ya shukurani kwa Mungu. Hapana kwa mtu. Kwa Mungu. Uwe dada, uwe kaka, uwe mama, uwe mtoto. Tutatoa sadaka ya shukurani leo. Usiende kuzibebea vitu vingine vya ovyo ovyo vya kupita. Uangalie muumba wako. Jinsi amekutetea. Jinsi amekukinga. Jinsi amekuchunga. Jinsi uko leo. Umefanya nini? Bali wengine hawakufanya. Nini? Bako banaenda kwa munganga banarudia inakuwa maiti. Lakini wewe umefanya nini? Ulikuwa na kikohozi kikubwa juzi, kiliisha, ulifanya nini? Bengine usaba na kuhona, basi, uli alisha kuharibisha mafafu. Lakini nini Mungu tu amekutendia mujiza. Ya kubasa umusifu. Na ya pini na kuambia leo, ufanye bidii ushinde zambi. Inakuote ile zambi kumweye, inataka kukumaliza. Lakini Bwana atakukomboa na atakuokoa. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Sasa ninataka kusema hivi. Zile zambi zote za mwaka jana sizijue. Biblia imesha kutuonyesha mbuku bwa mingi. Na ile siku ya Mungu ilipita nilikuwa hapa nilibafundisha juu ya kabongo kidogo. Huyu Yakobo ametuonyesha mitu mingi. Hata tuombe, hatupati sababu tunaomba vibaya, tungani na vitu wa mingi mingi. Sasa, ninataka kuita. Mwaka huu, tunaanza leo. Hata upate neema, uanze na baraka za Mungu. Baraka haiko faranga. Sababu leo kama watu wako wanapotea, wanafikiri faranga, baraka ni faranga. Baraka ni utajiri. Hapana, utajiri mkubwa ni kutajirika kiroho. Roho Mtakatifu akujaze. Uone kila siku mambo ya mbinguni. Uachane na hii matamaa za dunia. Roho yako shukulike na mambo ya juu. Kwa sababu ni pale tumaini letu liko. Nani anataka leo aamue sasa? Miaka imepita, nilipima nikakangara. Lakini sasa, leo ninaamua. Ikiwa libatizwa, ushabatizwa sawa. Ikiwa huyabatizwa sawa. Nani atakuwa wa kwanza afiki ni muombe Mungu hapa. Simama.
Simama haraka. Zambi. Unajua kufanya vya mzuri, lakini hubifanyagi sababu tu ya ile zambi. Utafakari na kufikiri juu ya roho yako. Sasa unaona kazi ya zambi haitaki usimame ujidesharje na mambo ya shetani. Sasa inataka tu kukuua. Thank you.
Asante. Tuombe. Mungu Baba na kushukuru. Asante kwa sababu umenikubali leo kusimama mbele yako na mbele ya mkutano huu na kuwapa neno lako kama ulivyonipa. Asante kwa ajili ya hawa wamesikia, wamechomwa mioyo yao na leo wamefanya uamuzi kuacha dhambi. Naomba katika jina la Yesu Kristo uwasamee dhambi zao zote. Uwatakase kwa neno lako. Uwasafishe wawe safi. Naomba Bwana Yesu, zile dhambi zote ziliwasumbua muda. Uzitupe kwa bahari ya kusahau, usizione tena ndani yao. Na uandike majina yao katika kitabu chako cha uzima. Na kushukuru kuwasamee, na kushukuru kuwakubali. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu ninaomba. Amen. Musimame.